kufunga Embakasi East ni pesa ngapi? Anasema 150 si bei mbaya. Nyinyi muko na 150. Munataka ifike ngapi? Muko na 100. Sio 150. 130 mtakubali? 120? Hamuna 120. 110? 110 hamuna? 105. Wimwisho. Tumuambia 105. Munasema muko na so. Inua hiyo kidole huyu mtu ajue. Mwisho yenu kati yenu na Mungu ni ngapi? So. Sema so asikie ni ngapi? Sema so. Anasema hii mswada ameleta hii ati wanaenda kuokota ushuru ati mtapata manyumba. Kama unaamini Ruto atakununulia nyumba inua mkono. Kama we unajua huyu mtu anajiita yeye ni Mkristo, yeye ndio ndugu mdogo wa Yesu, kazi yake ni kusema ukweli, kama unaamini Ruto atakununulia nyumba inua mkono hapa. Watu wangapi wanajua huyu mtu ni mkora? Kama unajua huyu mtu ni mkora, inua mkono. Kama unajua hakuna nyumba huyu mtu anaenda kujenga, inua mkono. Awache kukutanganya nyinyi ukora na si ndio? Munakubali hii ukora ama munakataa? Alafu wanasema mara ya kwanza alituambia mungoje wiki mbili akimaliza kuweka Biblia chini. Ikaenda ikakuwa miezi tatu. Akaenda akasema miezi sita. Juzi Mudavadi ametuambia mungoje miaka mbili. Huyo Mudavadi mkimwangalia anaweza kaa miaka mbili kabla hajakula. Vile unaona hiyo mwili. Anaweza. Kama unajua huwezi kungoja miaka mbili, beba mkono juu akuone. Kama unajua huwezi ngoja miaka mbili, ambieni Ruto tunataka kula leo. Munakula leo ama next week? Leo ama next week? Na kama unajua hivyo, na nimewaambia hiyo masikio imefunikana kabisa. Wananchi wanalia, madaktari wanalia, wale viongozi wanalia. Amekataa kutusikiliza, amekataa kusikiza sauti ya hasla, amekataa kusikia mama mboga, amekataa kusikia kila mtu. Nyinyi mnasema namna gani? Mnasema namna gani? Sasa wacha niwaambie. Nataka mdosi wangu akikuja hapa. Baba ako karibu. Nataka baba akikuja hapa nyinyi wenyewe mumwambie. Mumwambie anakuja, mumwambie Sifuna amesema tafadhali baba usinitume kuongea na hii watu hawashikani, hawashikanishangi network tena.